Hello bro, bana cha kwanza nikate hii simu yangu mtoto. Bro, sikio de yenye mzaya nipatia 10,000. Nimekata 5,000 nikapatia demu anakuja. Nimempatia anakuja. So amuka hivi usikie. Amuka hivi usikie. Eh, hey, hiyo fomu imejipa sasa usikie mtoto anakaa. Eh, hey. Westani bana mtoto hivi yenye anafika hivi. Ah, ni masherehe masherehe. Kwanza ile 5,000 nyingine ya mzaya naitumia. Bro, sikia. Come, come bro. No, no, Endelea tu kuongea. no, Dadi, kumbe huko. Endelea tu kuongea. Dadi. Endelea, ongea tu venye umekuwa unaongea. Hiyo imekuwa pranga, nimekuwa naongea tu kwa simu. Yaani mimi kumbe nakupatia pesa badala ya kupeleka shuleni, wewe unaenda kuleta wasichana. Sivyo. Ai! Sivyo. Kolombo za kwa pria kwa. Sivyo. Ai! Ai! Sivyo. Ai! Sivyo. Eh? Sivyo. Yaani mimi napea mtoto pesa. Ai, nimeisha. Ai, ai, ai. Bungu, eru ungenipea wili baro, ungenipea wili baro. Uliko unipatie kitu kama hii. Ai, ai, ai. Hata wili baro ningesukumia watu nyanya nikipeleka soko wakinipea pesa. Ai, ai. Yaani mimi napea pesa, eh?